Radius Salvator anafanya kosa lile, kauza, anaiomba tena Faith Otuabdogo. Totoko anasema aji jiji rufu shooting watoto wadogo wakalale. Faith Otuabdogo na walaza hapa rufu shooting, wanachukua picha kwamba sisi ni wananchi, sisi ni timu kubwa, sisi ni vigogo. Nasruddin Al-Namba anasema Faisal Faith Otuabdogo, wewe ni super international player. Tazama, aliuza akatoa sadaka bure. Faith Otuabdogo amemhesabia goalkeeper ambaye alikuwa ameshaondoka katika goal line, amemtafuta mbali kama tuko Santiago Bernabeu. Tazama angle hii, Faith Otuabdogo anaonesha class ama ubora mkubwa sana, anafunga bao sukari, bao asali, bao tamu la kukopea benki.